Nieleze. Wazungu bwana. Ah, hii kiboko bwana. Sasa atatembea mpaka udongo utamwaga wote maraki unajaza vishimo. Okay. Automatic yenyewe. Ni skuru kwa kwani tunaenda kuangalia hii nani? Tunaenda nini? Level. Level. Oh. Kama shangaa inaikaje ile. Yaani uko na kusikiliza tu skuru lakini leo ndo nimeona hii kazi yake. Yaani inakupendezesha bwana. Kwa sababu hata ukimwaga maji sasa maji yanakuwa haya. Yanakaa level. Anatembea. Atafika mahali udongo unaanza kuanguka. Ah, okay. Mbona ina maana kuta hapo ni leo? Ina maana haukuangusha hapo. Haiangushi wala haiokoti. Haiokoti. Hapo mbona inaangusha hapo? Ina maana kuna bonde. Pana bonde hapo. Sasa utakuwa uzunguke boda zima hivi hivi. Kwa ni mafuta yanamwagwa. Kwa mwango la kesho kazi inayofanya binadamu hii kuifanya hata siku moja. Hii itampa muda sana wanawake. Litamwaga mpaka aishi. Hapa anazunguka mpaka achote tena. Mbona ameisha? Yote kasha jazia jazia mbona. Anazunguka tena. Anaokota. Anamwaga, anaokota, anamwaga. Mwenyewe hafanyi kitu. Kwa kama hivi inafika bei gani? Ni 60.